Pô, mal abatida essa alma. Tem uma, mano. The Hadzabe way of life has changed very little. For thousands of years, these people have been full-time hunter-gatherers, and this makes them the last of their kind in Africa. This tribe is not closely linked to any other by language or genetic current. Aye, escuta. Aye, escuta. Ah, güey, güey. I'm not going to be able to do it.
Kombe muto ama muto agota kuya na wana muto wa kweta ha e muto a Kaming ako for baba. Minga ano ko? Okay. Chacho ko to. Ko tete. Beben. Moto ko. Aba mi ko mina ko. Chacho ko mina. Nice. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Look, Thank you.
I don't think this is easy one like the one we had yesterday. This is kind of
Madonga, go go pick a show. Go go pick a show, go go. Opa. Nani, I don't know.
notes me. I know what you're trying to hear from the audience. What do you want me to translate? Translate your head. And give me his place. Pay me go. Slowly. Umeharibu show wewe ujamaliza. Umeharibu. Ilikuwa ijaisha. Help my leg. One hand at a time. This hands and arm. Kwema washibi. Washibi.
pumbo. Unaweza? Nadhani mimi ni mzembe mzembe uno. Nilipokuwa chini nilikuwa nakula jeli mabuyu.
Ukitaka kula kitu sikifikiri. You want to go grab the juice? Go back. Yeah, yeah, yeah. You're not just. Wanda kunishuti kwa nini? Mbona kloko njoo pia? Nao video yako. Unafiki uende ukaongee kwa watu au sio? Dogo kufanya nini? Nao. Kwa nini? Sifuti. Usifute kwa nini lazima? Kwa nini nimekufa? Ah, jamu. Bandamu hivi. Sasa onea. It's from the baboon. Kwa kaza shamo onea. Na kwa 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 Come on, come on, come on, come on, come I'm going to go to the house. Oh, album. Can he? Oh, no. Oh, no, hi, I ate in at each itina. Yes, Shaka. Kakabami. Ah, Kwabami. Na, Kwachikiwako. But hiya. What are you going to say? Ane ye, unega ishinu kwa ne. Ni kwa nafukuza mimi nani hivi na ziona bakari. Kene na tanwa onto, halalalalala. Eso ashaka, eso tashi, chia, so chia. Ba eso chia, so chia. Kaina utaka kata, ani. Kwenye nwa, amo kwa bami nani, bami nani, nani akwaza. Angaluma, bami ishe. Kwa mwani kwa ishinu kwa kene na mani kwa ipori, siku kote. Chini, kene na ta ita. Aku atau emak tante tu,
Nyama zote tunapeleka nyumbani. Bado tena unalalamika tandapo. Kwa nini ujichoshe kubeba mzigo wote? Anda kama ujiko. Unaya kuchuna na zingua kwenye nani? Tandapo hata kama ujiko. Nyo, safi. Akwa atapeta. Wewe. Vipi matomba mliko hizi? I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the house.
Ah,
Zico bam ya baba. Ha? Ni grassi ta katse sketch. Kada kanin kanin kam. Ta sin dota ta ta ki lasta. Ratwe nasikia. Tunapiga kwanza picha. Leo tumaliza kwanza kazi yetu sisi. Mtachuna afu mnapeleka mani nyama nyumba la hii sasa. Ndio tu huko sasa. Eh? Ni nyama ilikuwa kwa ngoni ile kubwa. Ah, ndio funge tu hapa. Afu mbebe. Ya fungeni sasa tunapiga na picha. Ah, mana kwa picha kapi tena kwa kila mtu kutoka tete kwenda ya tsana. Eh. Ah. Ato se bakara ka ato se. Eh, ka ato se mana. Ndio sasa sasa koko. Kape epe e. Pa pa pa. Ni bete ni bete kwa bete. Ato au chami to kwa kote. Nafanya ni hivi. Eh ba. Ndio tupige kwanza picha basi kabla mjanga mchuno. Ah. Ndio kwanza mchuno baba kuna jio. Eh nani ikani seko. Mkato ndio tungoje. Tupige picha. Tafuta mti. Fungeni kwanza kwenye mti afu ndo mchuno. Yaani mnafunga miguu. Naingiza mti, basi mnabeba hivi. Arisishi yako. Tutengeneze chapu. Ha, mlaka. Ha, mlaka. Ha, mlaka. Ha, mlaka. Funga hivi na hivi. Paka bagdoko. Hapo na kaa hivi kati. Miguu kuna funga hivi. Tufo tunalivu mwika hivi. Tufo mwika hivi. Haonekane vizuri. Jivi irasi tu.
Oh, no, not you. You get a loss.